Bwana Chairman, mimi ningependa kuchukua fursa hii kwa niaba ya watu ya kaunti hii kuwakaribisha hapa. Sisi ni kaunti ambaye tuko frontier, na ni kaunti ambaye watu wote wa Kenya wanaishi hasa katika kaunti hii. Kwa hivyo tukisikia ya kwamba kuna initiative ya serikali ambayo inaunganisha watu, sisi tunafurahia. Pia sisi ni watu ambao wamepitia mengi, hasa kwa mambo ya usalama. Na tukijua ya kwamba unaeleza wa Kenya waishi kwa umoja na kwa amani, ni kitu ambayo tunadhamini sana. Hasa mambo tisa ambayo nyinyi mmeyataja yana umuhimu katika kaunti hii, kwa sababu hasa mambo ya ugatuzi ni kitu kipya, lakini imetufaidi. Kwa wengi ni watu tunaamini ya kwamba vile serikali ilikuwa imeundwa hapo mbeleni kabla ya ugatuzi, hatukufaidika. Hatukupata maendeleo hapa kwetu. Hatukuwa na amani ya kutosha. Wananchi hawakuamini ya kwamba wao wamehusishwa kwa mambo ya serikali. Na mambo ya ugatuzi ilipokuja, ingawa matarajio ya wananchi ilikuwa kubwa sana, lakini tunaamini kwa kupata serikali ambayo ni yetu tumefaidika kiwango. Na wakati watu wanazungumza kule nje, hasa kujua vile pengine mtaamua baada ya nyinyi kumaliza kazi yenu, kitu moja ambaye tunapiga sana ni ile ya kusema ya kwamba mambo ya kaunti itaangaliwa na kaunti zingine zinaweza kupotea. Sisi tumetosheka na kaunti yetu. Tunataka ikuwepo mpaka mwisho wa dunia. Na ni kitu ambacho sisi tunataka nyinyi msikaribie. Pia hatutaki kuunganishwa na kaunti nyingine. Kama nyinyi mnataka kutuongezea, pengine mtufanye kaunti sita, hiyo tutakubali. Pia mambo ya constituency, tunataka mtuongezee, hasa pande ya south. Tunataraji kwa haraka sana tupate position zingine. Kwa hivyo yale ambayo yako sasa hatutaki yapuuzwe. Kwa mambo ya amani, sisi ni watu tuko kwa boda ya Somalia. Wakati huu kuna ile shida ya Al-Shabaab. National government haihusishi counties kwa mambo ya amani na security. Tunataka sheria ambayo inawahusisha viongozi wa kaunti kwa mambo ya amani itiliwe maanani na ifanywe iwe na nguvu zaidi, ili national government iweze kutuhusisha. Kwa sababu ili ukosefu wa amani ambayo ni jukumu la national government, ambayo tunaamini ya kwamba hawakuidhibiti kabisa, ingawa wanajaribu, sisi wenyewe tunapata hiyo hasara. Kwa sababu leo mashule yetu pengine haziko open, kwa sababu walimu wametoroka, hospitali zimefungwa. Kuna sehemu ya kaunti hii ambayo hatuwezi kufanya development projects kwa sababu contractors wanashuku ya kwamba hatutaweza kudhamini security yao. Kwa hivyo sheria ambayo inaangalia kuhusishwa kwa counties katika peace and security, tunataka itibiwe nguvu.
Sisi, mimi nimeamua ya kwamba sitafanya presentation. Lakini kuna karatasi ambayo ni maoni ya wengi hapa. Takuwa presented na mzee moja hapa. Lakini jambo moja ambayo itakuwa kule na ningependa kuzungumzia ni jambo la 3 mile coastal strip. Sisi tangu uhuru na wakati tulipata uhuru tulileta na hii serikali ingawa leo hatuna shida. Na wakati ule wale ambao walikuwa kule waliamua ya kwamba sisi tukienda mahali tulikuwa tunataka kwenda tukaanza kwenda tena kwa sababu kule mambo si mzuri na lakini tulikuwa tumeamua mapema. Wale waliamua ya kwamba sisi tusije tukaenda na hii mto. Wakatuwekea 3 mile coastal strip. Ambayo imesema ya kwamba sisi tukakazwe hii maji. Kwa hivyo hii 3 mile coastal strip imewekwa kwa coast region. Lakini sisi ndio tunaishi every kilometer na 400 kilometers long. Every kilometer sisi ndio tunaishi. Lakini constitution inaandika ya kwamba yuko kwa boundaries ya coast. Ingawa wenzetu wa pwani hawapendi kusikia hiyo. Lakini tunaamini ya kwamba boundary yetu inafaa iwe mto Tana. Na hiyo 3 mile coastal strip inatuweza kutolewa kwa constitution itolewe. Wenzetu wale wachache wanaishi na sisi hapa town tutakaa na wao. Kwa sababu hapa hakuna mtu Kenya anakatazwa kuishi iko watu wametoka Migori. Iko watu wametoka Turkana. Iko watu wametoka Mombasa na Lamu. Wengine wametoka Kajiado, wote tunaishi pamoja. Lakini mambo ya 3 mile coastal strip ambayo imezungumzwa kwa urefu, tunataka hii building bridges initiative na ile recommendation ambayo mtalete. Na vile haikukuwa na task force ama team ambaye iko na experience ile nyinyi mko naye kwa umri yenu na yale mlioyaona, hakuna wengine walikuwa wamefika mahali mmefika. Sisi tukiwa county hii na tukiwa region hii tunaamini ya kwamba ile solution ambayo tunatafuta itatoka kutoka kwenu, ile hiyo shida iwe nyuma yetu. Ya mwisho ni mambo ya structure ya serikali. Sisi tangu tupate county government hatujihusishi sana na ile mambo ya wakubwa kule Nairobi. Wale ni watu wakubwa zaidi, ile president ya zamani haikufaidi. Lakini chochote ambacho inaweza kuunganisha Wakenya, inaweza kufanya tensions ya elections iwe chini, ili tuweze kupata maendeleo na watu waishi pamoja, sisi tunaiunga mkono. Kwa sababu hii Kenya ni yetu wote, tumepitia mengi. Watu wengi waliamini ya kwamba tungeweza kupata shida, hatukupata. Tunashukuru Mungu. Na mahali ambapo tumefika historia yetu, tumefaa wakati ambapo mambo ya ukabila, mambo ya kupigania serikali iwe nyuma yetu. Na tuweze kujihusisha kwa mambo ya maendeleo na kuwa katika dunia hii na wengine, tukiwa tunaishi kwa amani na hasa kama wapo ambao wamefaulu. Kwa hayo machache, pengine ile nafasi mimi nimepewa ya kusema yale ambayo sisi tungependa kusikie kuhusiana na jambo hilo tisa ambalo nimetaja, ningependa kumwita mzee Dube au atoe hiyo maoni yetu. Wengine pia wasikize, wengi walikuwa wamehusishwa. Alafu tuseme ya kwamba ile nafasi nimepewa imekwisha, mzee Dube. Amen.